nchi aliyeumba mbingu na nchi. Baba Mungu mwenye enzi na mamlaka, ambaye ni Mungu asiyeshindwa, yuko pamoja nasi. Yuko mahali hapa kwa ajili ya kukupa neno la uzima, yuko mahali hapa kwa ajili ya kukupa chakula chenye uzima, yuko mahali hapa kwa kukupa nguvu itokee katika ufalme wake Mungu aliye hai. Basi kuna ujumbe ambao Mungu ameutuma siku ya leo. Na ujumbe huu una kichwa cha habari kinasema mbinguni imefunuliwa kwa kanisa. Sasa kupitia neno la Mungu litokalo mbinguni kwamba milango ya kanisa, milango ya ufalme wa mbinguni imefunuliwa. Sasa kwa kuwa milango ya mbinguni imefunuliwa katika kanisa, yeye ni Mungu anayeweza kufunua. Na ni Mungu anaweza kufunga na ni Mungu anaweza kufunua. Tunataka tujifunze kupitia kitabu cha Mathayo sura ile ya 16 kuanzia mstari wa 18. Mathayo 16 kuanzia mstari wa 18 hadi ile mstari wa 19. Maandiko matakatifu yanasema: nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nakupa wewe funguo za falme wa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa na mbinguni. Katika ufunguo aliopewa Petro kwamba wewe ndiwe Petro, maana kwamba Yesu alikuwa anazungumza, lakini anasema wewe ndiwe Petro, maana Petro ni mtu, lakini ndani yake yuko Yesu. Alikuwa anasema Yesu ndiye mwamba ndani ya Petro. Haleluya. Alisema wewe ndiwe Petro na juu ya mwamba huu. Alisema juu ya mwamba huu, yani ni Yesu mwenyewe ndani ya Petro. Kwamba atalijenga kanisa. Milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Kanisa aliwezi kushindwa kwa maana kanisa ni Yesu mwenyewe. Haleluya. Kwa maana tunaposema kanisa ni nani? Tunataka kutambua kwamba maana ya kanisa ni nani. Kanisa ni yule mtu aliyempokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kwa maana ndiye kanisa. Kanisa si jengo. Kanisa si jengo lilojengwa kwamba ndilo kanisa, hapana. Ile ni sehemu ya watu kukusanyika kwa ajili ya imani moja ya Kristo. Kwa ajili ya kumwamini Yesu na kula chakula cha uzima kitokacho mbinguni. Kwa ajili ya kumega mkate. Ndio maana wanakusanyika mahali fulani, wanaweza kukusanyika kwenye mwembe, wakusanyika kwenye mti. Kwa hiyo waliamua kuweka jengo kwa ajili ya kukusanyika pamoja ili watu wapate kumega mkate wa uzima. Haleluya. Kwa maana kanisa ni mtu, kanisa ni wewe, ambayo kanisa kwa maelekezo ni kwamba ni Yesu yuko ndani yako. Kwa maana Yesu akiwa ndani yako ndilo kanisa. Kwa maana Yesu amesema alinipenda kanisa. Alinipenda kanisa akajitoa kwa nafsi yake. Akajitoa nafsi yake kwa ajili ya kanisa ili makusudi alitakase na kulisafisha. Liwe ni kanisa lisilokuwa na mawaa wala kunyanzi, kanisa lenye utukufu. Kanisa lenye utukufu ndio wewe ambao Yesu amejisafishia kanisa. Kusafisha kanisa, kusafisha jengo, wala kusafisha mahali popote panapoonekana kwa jinsi ya mwili, bali pasipoonekana kwa jinsi ya roho. Ndio maana Yesu ni kichwa cha kanisa. Maana Yesu anapokuwa kichwa cha kanisa, maana Yesu yuko ndani yako. Yesu anatawala ndani yako. Yesu anakupa uzima. Yesu anakupa uponyaji. Lile jengo hawezi kulipa uponyaji. Uponyaji anakupa wewe unayokusanyika katika lile jengo. Na Yesu pia Mungu wa mbingu na nchi, wewe anakuita jengo au hekalu la Mungu. Anakuita wewe ni hekalu la Mungu ambao Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Roho Mtakatifu anakushuhudia. Roho Mtakatifu ananena ndani yako. Roho Mtakatifu anakuongoza, kwa maana imeandikwa wanaongozwa na Roho wa Mungu au ndio watoto wa Mungu. Kwa maana Roho Mtakatifu anakuongoza wewe, kukufundisha na kukuelekeza. Sasa kwa bali ya marango sasa. Marango ya kuzimu. Haya ni marango. Kumbe ucho kuna marango ya kuzimu, kuna marango ya mbinguni yaliyofunguliwa kwa ajili yako wewe. Lakini kuna marango ya kuzimu yanayofunguliwa kwa ajili ya uharibifu. Marango ya kuzimu ni uharibifu. Maana ukienda katika maandiko matakatifu,
Kwanza milango hii, mlango unaposikia au kuchukulia mlango kwa jinsi ya mwilini. Mlango ni kizuizi mojawapo au ni kizuizi kinachofunga na kufungua. Ukifungiwa mlango usiingie, ni kizuizi cha kuzuia usiingie mahali. Na ukiingia mahali mlango ukafungwa, kila kuzuia usitoke katika ile eneo au ndani ya lile eneo. Kwa jinsi ya mwilini sasa. Mlango, kuna milango ya gereza. Mtu akiingia katika gereza amefungiwa mle. Lakini milango inafunguliwa, mtu aingie gerezani anafungiwa kule asiweze kutoka. Lakini mlango wa gereza mtu anauingia tu. Lakini kumbe atakia kutoka katika milango ya gereza na kuingia katika milango ya mbinguni. Mlango wa mbinguni tutauona sasa. Unatoka katika milango ya kuzimu, ile milango inayofunga watu katika akili. Inayofunga watu wanaishi katika maisha mabaya. Matendo ya uongo, matendo ya masengenyo. Kwa maana kuna mlango pale. Ikiwa mlango wa mbinguni, kuna mlango wa kuzimu. Mlango au lango la mbinguni kwa maandiko matakatifu. Kwa maana kupitia kitabu cha Zaburi sura ya 118 mstari wa 19 hadi mstari wa 20, neno la Mungu linasema, asema nifungulieni malango ya haki. Nitaingia na kumshukuru Bwana. Lango la haki, asema lango la Bwana. Na wao wote walio na haki ndio watakao kuingia ule mlango. Kwa maana Yesu ndio lango la mbinguni. Yesu ndio lango la mbinguni. Uwezi kuingia katika ile lango pasipo kuokoka au kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Kwa maana ndilo kanisa. Ikiwa kuna milango ya mbinguni, kuna lango la kuzimu, na pia kuna lango la kuzimu ambao ni ibilisi. Ibilisi ni lango la kuzimu ambao yeye uruhusu watu waingie katika lango hilo. Lango la kuzimu ambao wasiokuwa na haki wanaingia katika lango hilo, ambao wameshindwa kuingia kwa Yesu, wakafuata mambo ya ulimwengu, wakafuata mambo ya dunia, wanaingia katika lango hilo. Kwa maana mfalme wa lango hilo, mfalme wa lango hilo ni ibilisi, ambaye ni mfalme anayetenda dhambi, anayefurahia dhambi, watu watende dhambi. Kwa maana dhambi ni chakula cha shetani. Kusengenya, kusema uongo, ndio maana Yesu alisema kwamba ninyi ni baba ni waongo na baba wa uongo, kwa maana shetani ni mwongo. Aliwaambia wale wanaofuata dhambi, kufuata masengenyo, kufuata uovu na ulevi na vitu mbalimbali vya uovu namna hiyo, kuna mkuu wao ambao ni shetani anayependa hivyo. Shetani anapenda uongo, shetani anapenda ila, shetani anapenda udanganyifu, shetani anapenda mambo machafu ya kila aina na anasa zote za dunia, kwa maana yeye ni mfalme wa hivyo vitu. Kwa maana shetani siku zote hataki uone ule mlango wa mbinguni. Hataki uone, kwa maana ukiuona utakuwa umemkimbia shetani. Shetani na yeye anataka ajimilikishe sasa. Lakini kumbuka kitu kimoja, Yesu amesema kwamba milango ya mbinguni shetani ataweza, au lango la kuzimu haitaweza kushinda milango ya mbinguni. Kwa maana kanisa haliwezi kushindwa, kwa maana yuko Mwokozi aliyekufa kwa ajili yako, aliyekufa kwa ajili ya yote ambayo yanatendeka, lakini ni mkombozi wa yote. Haleluya. Kwa maana Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 13 hadi 14, akasema ingieni kwa kupitia mlango mwembamba. Maana mlango ni mpana na njia yake ni pana iendao potevuni, nao wauendao ni wengi sana, nao huona mlango huo. Lakini anawaambia, bali mlango ni mwembamba. Mlango ni mwembamba na njia yake imesonga iendao uzimani. Nao ni wachache wauonao. Wale wachache ndio nao huona ule mlango. Ndio wewe, Mungu amekupa maarifa ya kuona mlango. Amekupa hekima ya kuona mlango. Kwa maana ule mlango kuona ni lazima kuyaacha yote ya ulimwengu. Kuyachukia yote ya ulimwengu yaliyotendwa kazi katika uharibifu.
Natendo kazi katika uchafu na uovu, hayo yote katika kuyaacha wewe upate kuona mlango wa uzima wa milele. Kwa maana mlango huo anakuambia umesonga. Umesonga, njia imesonga na ule mlango ni mbamba sana. Kuona ni vigumu sana. Ule mlango tunapoenda kutafakari sasa. Mlango huo ndo Yesu mwenyewe. Kwa maana Yesu ukishampokea kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, unahitaji ufuate yafuatayo. Lazima uchukue kwamba lile lango la Yesu ni lango la rehema. Haleluya. Yesu ni wa rehema. Kwa sababu unapompokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unasema Bwana, ninaomba unisamehe, ninakupokea kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ninaomba jina langu liandikwe kitabu cha uzima cha mbinguni. Unakuwa umeandikwa kwenye kitabu cha uzima cha mbinguni, ndio unakuwa umeingia katika lango la Yesu Kristo. Maana nafsi yako imefunguliwa kuelekea katika uzima wa milele. Neno lako la Mungu liposhuka kwako, na maana Mungu alitaka kukomboa ulimwengu, akamtuma mwanae Yesu Kristo ili kila muamini asipotee. Kwa maana kila anayemwamini maana ana haki. Ndio maana kuna lango la haki. Anasema nifungulieni malango ya haki. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Ukimwamini Yesu uko katika ule lango la uzima, lango la Yesu Kristo ambao ni Yesu kwa Roma, imani Yesu. Kwa maana umemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndio mwenye uwezo wa kukuokoa. Kwa maana Mungu ameachilia uweza mwingi. Kwa maana milango ya mbinguni imefunguliwa kwa kanisa. Maana mlango huo ni Yesu Kristo. Na milango ni lango la rehema ambao ni Yesu mwenyewe kwa kuwahurumia watu na kuwasamehe makosa yao. Kwa maana imeandikwa, amesema eli wale waliosamehewa dhambi zao na kustiriwa makosa yao. Ndio wewe amekusamehe na kustiri makosa na kukurehemu ili uwe mtoto wa Mungu aliye hai. Maana ili uwe mtoto wa Mungu ni lazima umpokee Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na Mungu aliachilia uzima kwa wanadamu. Kwa maana Mungu ameupenda, amewapenda wanadamu wote. Hakuna aliyembagua mwanadamu, amewapenda wote wanadamu wa ulimwengu. Ikiwa amewapenda, amewapa neema ya pekee ambayo ni Yesu Kristo. Anapokushuka kuja duniani anasema fungua mlango wa moyo wako niingie. Niwe mtawala wako, nikutawale wewe. Yesu ni mtawala. Yesu ni mfalme wa wafalme. Yesu ni mwema katika maisha yako. Haleluya. Ufalme wa Mungu. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi mengi sana. Sasa utaomba sasa. Utaomba kwa Bwana Yesu, ninafungua mlango wangu sasa. Aya, simama sasa. Simama tuombe kwa muda mfupi kwa ajili ya kufungua mlango sasa ili Yesu aingie. Sema Baba Mungu, katika jina la Yesu, nimefungua mlango wa moyo wangu. Bwana Yesu, tawala ndani yangu. Ingia kwenye moyo wangu. Tawala maisha yangu, tawala akili yangu, kwa maana wewe ni lango la rehema. Ingia ndani yangu, tawala maisha yangu, tawala fikira zangu, tawala akili zangu, katika jina la Yesu. Ninajitenga na malango ya kuzimu, malango ya uovu, malango ya uharibifu. Ninajitenga nao kwa jina la Yesu, kwa maana mimi nimeingia katika lango la ufalme wa Mungu, katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya siku ya leo. Lile lango limefunguliwa, lango la baraka kwa maisha yangu limefunguliwa kwa jina la Yesu. Lango la huduma yangu limefunguliwa, lango la upendo limefunguliwa, lango la amani limefunguliwa, lango la furaha limefunguliwa, lango la uzima limefunguliwa, lango la uponyaji limefunguliwa. Asante Yesu kwa ajili ya kunifungulia lango la mbinguni, ambao lango la utukufu, lango la uzima, lango la utakatifu. Asante Yesu, ninakushukuru Baba kwa ajili ya upendo wako, kwa ajili ya uweza wako, katika jina la Yesu. Asante Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tukae. Sasa kwa bali ya lango sasa. Lango hili sasa ni lango la uzima. Lakini tunapotambua kwamba lango lile la kuzimu likafungwe kwa maisha yetu, lakini lango la mbinguni lifunguliwe. Hebu angalia lango lile ambapo lilifunguliwa, milango ilifunguliwa gerezani. Kukamatwa na kuwekwa gerezani ni kwamba mtu anakamatwa kiroho. Anakamatwa kiroho asijitambue. Unaijua kufungwa katika kiroho. Mtu anaweza kufungwa kiroho asijitambue. Kwa sababu unaweza kuna vitu vya ulimwengu vinafurahisha sana macho.
Kwa maana ndio mara katika bustani ya Eden kulikuwa na mti wa uzima na mti wa mema na mabaya. Ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya ulikuwa katika bustani ya Eden katikati. Na mti wa uzima ulikuwa katikati ya bustani ya Eden. Maana katika bustani ya Eden, katika kufunuliwa kwa Mungu, Mungu anafunua neno hili kwamba katika bustani ya Eden kulikuwa na mti wa uzima ambao ni Yesu mwenyewe, na kulikuwa na mti ule wa ujuzi wa mema na mabaya ambao ni Shetani. Lakini pale wakaona yule Eva, akaona ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya unafurahisha sana, ambao wale watu wamefuata maarifa yale. Leo wanapandikiza watoto, wanapandikiza kwa njia ya kitaalamu ya kisayansi. Hayo yote ni maarifa yale ya mti ule ambao Mungu alimwambia mwanadamu asema ule mti usiuguse. Ndio amesema watamanika kwa maarifa. Leo ulimwengu unapandikiza kwa kufa, yani kwa kushindana na Mungu. Lakini Mungu katika maandiko matakatifu akusema hivyo. Alisema nendeni ulimwenguni wote mkazaane, akusema mtengeneze. Akusema mfanye maasi ya namna hiyo. Watu wakafanya maasi, wakafanya uharibifu, maana maandiko yanasema katika neno la Mungu. Anasema walikisujudia kiumbe baada ya muumba aliyowaumba. Mungu akawaacha waachiane tamaa wao kwa wao, wafuate tamaa zao. Wanawake wakafuata tamaa zao ya kuachiana wao tamaa na wanaume pia. Hayo ni maarifa ya katika bustani ya Eden, mti wa katikati. Ndio maarifa hayo. Watu wakaona kwamba yanafaa sana kwa kutumika. Lakini wakasahau kuna mti wa uzima ambao ni Yesu. Na baada ya mwanadamu kukosea, angalia kilichotokea sasa. Mwanadamu baada ya kukosea, ule mti wa uzima mashariki ya bustani ya Eden ukafunga ule mti ambao ni Yesu. Yesu akakwamba sasa ule mti ule mwile njia ilipofungwa ile njia, hakuna aliyekuwa anaweza kuiona njia. Hakuna aliyekuwa na maarifa ya kuona kujua kwamba yuko Yesu. Hakuna aliyeweza kujua kwamba mimi nahitaji kuokoka. Watu wakao ule mti ukawa uonekani sasa. Yesu yupo, lakini alikuwa watu hawezi kumuona kwa maana ile njia imefungwa. Lakini Mungu aliyopenda ulimwengu, ukiangalia katika kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 2, akasema nyota ikaonekana mashariki. Ule mti kumbuka ulikuwa umefungwa mashariki ya bustani. Lakini ile njia ikafungwa, mwanadamu asipate kuiona tena. Lakini Mungu akaupenda ulimwengu, ile njia ikafunguliwa, ndio maana ile nyota ikaonekana mashariki. Ule mti wa uzima ukaonekana sasa. Biblia ikasema yani Mungu pamoja nasi, Mungu akashuka tena. Kwa maana katika mti wa bustani ya Edeni, Mungu alikuwa anasema na wanadamu. Mungu alikuwa anatembelea wanadamu. Na leo Yesu yuko pamoja nasi. Haleluya. Hebu shangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi sana. Na leo Yesu yuko pamoja nasi kwa maana ule mti wa uzima umefunguliwa, ndio nyota ikaonekana mashariki. Ile nyota ikaonekana, mamajusi akaiona ile nyota. Wakafuata mwana amezaliwa wapi, ambao ni mfalme, akafungua njia ikafunguliwa, tukapata wokovu. Na leo tuna wokovu kwa jina la Yesu. Haleluya. Tuna wokovu na tuna uzima wa milele, kwa maana Mungu akatupenda. Mungu akamtuma mwanae Yesu Kristo afe kwa ajili ya kuzichukua dhambi za ulimwengu, ili tupate kumwamini Yesu. Tunapomwamini Yesu tunapata uzima wa milele. Tumemwamini Yesu tunapata wokovu. Tumemwamini Yesu tunapata ukombozi, kwa maana amejisafishia watu wapate kuwa miliki yake mwenyewe. Haleluya. Kwa maana sisi tumiliki ya Yesu, ukuhani mtakatifu, watu wa miliki ya Mungu, wateule wa Mungu ambao Mungu anawashushia, ambao Mungu anashushia mkombozi ambao yuko pamoja nasi, ambao ni Yesu. Haleluya. Yuko mkombozi ambao ni Yesu, yuko ndani yetu. Tunaishi na tunaishi na Yesu Kristo, kwa maana ni mfalme wa falme. Tunaishi na Yesu kwa maana anatupenda. Tunaishi na Yesu kwa maana atawala milele. Tunaishi na Yesu kwa maana anatuokoa. Tunaishi na Yesu kwa maana anatusamehe. Tunaishi na Yesu kwa maana anatuponya. Magonjwa yote yanaponywa na Yesu mwenyewe. Haleluya. Kwa maana Yesu anatuponya sisi. Yesu anatupa uzima, Yesu anatupa furaha, anatupa na amani, kwa maana milango ya kuzimu haiwezi kulishinda kanisa. Haleluya. Kwa maana Bwana ameshashuka, hakuna kinaweza kushindikana kwa Bwana. Haleluya. Kwa maana Yesu yuko pamoja nasi, ndio maana tunasema milango ya mbinguni imefunguliwa kwa kanisa. Baraka zako zimefunguliwa katika mlango huu. Amani imefunuka katika mlango huu. Furaha imefunuka katika mlango huu. Maombi yamefunuka katika mlango huu. Kwa maana una uwezo wa kuomba ukapokea majibu.
Ndio maana mbingu zikifunguka unapokea majibu. Mlango wa mbingu kifungwa, ukiomba uweze kusikika, kwa maana Mungu aweze kusikia, kwa maana mbingu hazijafunguka, milango haijafunguka. Utaomba mchana usiku uweze kupokea, lakini milango ya mbinguni imefunguka kwa kanisa. Haleluya. Hebu shangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi sana. Kwa maana mbingu zimefunguka, kanisa limefunguliwa, maombi yanasikika kwa Mungu. Tukiomba tunasikiwa, tukisujudu tunasikiwa, tukiinama tunasikiwa, tukiomba rehema tunapokea rehema ya Mungu. Haleluya. Na leo tumepokea rehema ya ufalme wa Mungu, kwa maana Mungu yupo pamoja nasi. Lango la rehema limeshafunguliwa. Lango la rehema limeshafunguliwa, lango la upendo limeshafunguliwa, lango la amani limeshafunguliwa, lango la baraka limeshafunguliwa, lango la uponyaji limeshafunguliwa, kwa maana Bwana yuko pamoja nasi. Haleluya. Bwana Yesu anatupenda sana, kwa maana yuko pamoja na wewe. Ndio maana niangalie ile njia nyembamba. Ile njia nyembamba imesonga, ienda uzimani, lakini walionao ni wachache, ni wewe unayeiona kwa jina la Yesu. Haleluya. Njia utaiona, kwa maana iko Roho Mtakatifu, yuko kijicho la Mungu, kidole cha Mungu, jicho la Mungu likitizama linaiona njia. Haleluya. Kwa maana wewe unaiona njia ya ufalme wa Mungu. Haleluya. Na sisi tunaiona njia ya ufalme wa Mungu. Basi nimshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Mungu amefungua milango ya mbinguni, amefungua kwa kanisa, amefungua uzima, amefungua afya njema. Utaona afya njema, utaona uzima. Yale yaliokuwa yamefungwa katika ulimwengu wa roho, sasa yamefunguliwa. Safari imefunguliwa, amani imefunguliwa, kila jambo limefunguliwa ambao katika maisha yako. Akili imefunguliwa, fahamu zimefunguliwa, fikra zimefunguliwa, mawazo yamefunguliwa, akili zimefunguliwa. Yeye ni Mungu anayefungua yote. Haleluya. Kwa maana kila milango ya mbinguni imefunguliwa, maana vitu vyako vimefunguliwa. Vitu vyako vimefunguliwa. Ile baraa, mikosi vyote vimeshushwa kuzimu, vimefungiwa huko. Havina nafasi kwako, kwa maana wewe ni mtoto wa Mungu. Watoto wa Mungu wamekirimiwa yale yatokayo kwa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Haleluya. Basi hebu tusimame tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno la takatifu ambalo Mungu ameliachia siku ya leo. Sema Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo limekuja kwangu. Kwa maana Mungu umenifunulia kuwa neno lako ni uzima, umeliachilia kwangu, umenifungulia mlango wa mbinguni kwa jina la Yesu. Kwa maana mlango huu ni mwembamba na waonao ni wachache, ndio sisi. Roho Mtakatifu umeniwezesha kuona huu mlango wa mbinguni ambao ni Yesu, ambao ni wokovu, kwa jina la Yesu. Huu mlango wa wokovu naomba ukadumu kwa maisha yangu, mlango wa ukombozi, mlango wa baraka zilizofunguliwa. Ninakushukuru Yesu kwa jina la Yesu. Mlango wa ukombozi umenikomboa kwa jina la Yesu. Mlango wa maombi ya kupokea ninapokea kwa ajili umefunguliwa huu mlango wa mbinguni kwa jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya huu mlango uliofungua kwa maisha yangu. Mlango wa huduma umenifungulia, mlango wa huduma kwa jina lako Yesu. Matendo makuu umeyafungua katika kanisa kwa jina lako Yesu, kwa maana Mungu unaenda kutenda katika kanisa, kwa maana matendo makuu yamefunguliwa, imani imefunguliwa, hekima imefunguliwa, uwezo umefunguliwa. Asante Yesu kwa kuwa ni mwema. Asante Baba mbinguni, kwa maana upo. Asante kwa maana Yesu upo, upo katika maisha yangu. Ninatembea nikiwa jasiri, nikiwa shujaa katika maisha yangu. Asante Yesu, ninakushukuru kwa kunipenda, kwa kunihifadhi, kwa kunilinda nafsi yangu, moyo wangu, katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya upendo wako wa ajabu, kwa kunifungulia milango ya mbinguni. Na leo hii milango yote ninaamini imefunuliwa yote kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu. Ninaona kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, nimeona mpenyo kama vile ile milango ya gereza ilivyotikisika, falme zote zikataharuki, milango ya gereza ikafunguliwa, Paulo na Sila wakatoka katika ile milango ya gereza. Na mimi leo hii kanisa hili limefunguliwa, milango ya gereza imefunguka kwa jina la Yesu. Baba asante, ninakushukuru kwa maana milango ya mbinguni imefunguliwa, na hii milango ya gereza tunaifunga yote kwa jina la Yesu. Baba asante, kwa maana imeandikwa, wewe ndiwe Petro na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, wala milango ya kuzimu
kuzimu aitalishinda kanisa. Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa ajili ya neno hili, wala milango ya kuzimu aitalishinda kanisa hili, kwa maana limetoka kwako, kwa maana imeandikwa ufalme wako wa mbinguni, ufalme wa duniani uwe kama uko mbinguni, kwa maana Baba ufalme wako kumali hapa kama uko mbinguni, wanapokusujudu, wanapokuabudu, wanapokutukuza, wenye uhai wanne wanasujudu mbele zako wakisema mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, tukiungana nao na sisi kwa ajili ya kumsujudu Mungu aliye hai sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Baba asante, tunakushukuru, tunakurudishia sifa. Asante Baba, asante Mwana, asante Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Shika sadaka ya dhambi.